Stori kubwa duniani ni Carlo Ancelotti, kocha wa Brazil na kocha wa zamani wa Real Madrid. Wao amemwacha Joao Pedro pamoja na Richarlison wa Tottenham Hotspur. Licha performance yao ambazo zimekuwa bora kwenye sawa ya timu ya klabu. Of course tunamwona Joao Pedro ambaye juzi amefunga goli bora kabisa kwenye michuano ya EPL. Goli ambalo alifunga na Nottingham Forest of course linaonyesha ubora wake ndani ya kikosi. Lakini licha hivyo hivyo mchezaji ambaye anacheza klabu kubwa kama Barcelona, of course klabu ya Barcelona kuhitaji maana yake na kitu ambacho amekiona kwako. Wewe unakosa nini kufanya hivyo? Of course Carlo Ancelotti amekuwa na maamuzi ambayo yamekuwa yakiumiza mpira wa Brazil moja kwa moja, kwa sababu unaenda na Neymar Junior, unaenda na wachezaji ambao Endrick hawana uzoefu na kombe la dunia. Ungekuwa na Joao Pedro ambaye pia naye hana uzoefu huo, lakini anaweza kupa kitu cha ziada zaidi ya Endrick. Ana uwezo kumiliki mpira, uwezo wake, ana performance nzuri ya kuscore, lakini pia mchezaji ambaye anaweza kupa vitu vingi uwanjani. Anaweza kaenda winga ya kushoto, winga kulia, kama anatafuta mpira mwenyewe kama striker na kaenda kuofa kitu kizuri katikati ya uwanja. Sasa kwa nini amemwacha? Maana kwa sababu zake binafsi za nje ya uwanja. Sema ndani ya uwanja sababu performance yake imekuwa ni bora sana. Lakini Richarlison naye pia tumemshuhudia kwenye kombe la dunia ambalo limepita, alifanya kazi nzuri. Goli ambalo alifunga limekuwa mpaka sasa hivi linaimba michuano ya kombe la dunia. Kwa hiyo ubora wake na Tottenham licha kwa performance yake sio nzuri, performance ya timu sio nzuri, lakini yeye kama yeye amekuwa anaonyesha kazi nzuri ndani kwa kikosi cha Tottenham. Sasa kama shida amezingatia nini? Nafikiri ni kelele za kwamba mashabiki wanahitaji Neymar Junior. Kwa hiyo akaona kwamba kumuondoa Joao Pedro na kuingia Neymar Junior kunaweza kuwa sababu nzuri pia. Lakini sikutegemea kuna kile. Neymar Junior ni mchezaji ambaye hawezi kuofa muda mrefu. Neymar ni mchezaji ambaye tunagundua kabisa amekuwa na injury za mara kadhaa. Unaweza ukamwacha ni timu baadaye game moja tu akaenda akashindwa kufanya vizuri. Unaweza kumbuka tena kwa nini mwacha Joao Pedro, kwa nini mwacha Richarlison. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa na nafasi kubwa na nzuri kama ingeenda na washambuliaji hao wawili, hata asingeenda na wote, angeenda na mtu mmoja kama Joao Pedro au Richarlison. Huenda wangemsaidia kitu kizuri na kikubwa zaidi kwenye timu yake ya taifa ya Brazil, kwa sababu miaka kadhaa imekuwa ikishindwa kufanya vizuri kwenye michuano ya kombe la dunia. Nazungumza kwamba ilifungwa goli 7 na Brazil msimu uliopita, ikatolewa hatua ya robo finali, ikatolewa hatua ya nusu finali, kwa hiyo ikafungwa na Cameroon, timu ya barani Afrika. Kwa hiyo bado inahitaji kuwa na mwendelezo mzuri wa dunia na kufanya kazi ambayo itakuwa bora, kufanya timu ya taifa ifanye vitu ambavyo ni vizuri, kwa sababu ndio kama timu za mashabiki wengi duniani basi ni Brazil. Nikizungumza kwa nini mashabiki wengi kwamba Afrika kuna mashabiki ambao ni wa Brazil, ukienda mabara mengine Marekani pia wana mashabiki ambao ni wa Brazil. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni kitu kizuri kuondoka na watu ambao watakuofa vitu vingi ndani ya uwanja kuliko kuondoka na Neymar kwa sababu ya kelele za watu. Neymar sio mchezaji mbaya, ni kiongozi kwenye timu, anaweza akawahamasisha wengine, lakini kulihitaji kuwepo na mtu ambaye anaweza kufanya kazi uwanjani tofauti na mtu ambaye anaweza kuhamasisha. Ikumbuke kwamba kuna mtu ambaye anaweza kuhamasisha uwanjani na kuna mtu ambaye anaweza akafanya kazi uwanjani. Sasa kwa umri wa Neymar sasa hivi na mwili wake ulivyo, kama haumruhusu kucheza game ngumu na tough kwenye viwanja ambavyo ni vikubwa, mechi ngumu za dunia tunajua hilo. Kwa hiyo angeenda Joao Pedro, nafikiri angemwofa vitu vingi. Kama angeangalia kwamba amwache nani aondokane nani, lakini ningetegemea kumwacha Joao Pedro sababu performance ambayo amekuwa nayo. Wanazungumza mchezaji ambaye ni mchezaji bora wa timu ya Chelsea pale nchini England.